that Kenyans should wear masks while in public places. A few moments later. Customer mask. Mask na uwa corona. Mask na uwa corona. Mask hapa kwa bei nafuu tupangamize corona. Mask. Jamani mask na uwa corona. Mask. Yes. Customer. Customer. Mask. Customer. Customer. Nachukua kwa mask mwichu. Customer mask. Utashikuwa na polisi saidi. Wacha nivaya yangu. Hii kuna mask ya inapili. Kuna hii moja ya karabuna. Hii ni 1,000. Hii ya braki inakaya ilishitani ni 1500. Munuwa munuwe. Yoma polisi. Wewe ni munuwa munuwe. Cha ni baye. 1000. Wewe ya kosa kuva ushiku. Nata lipa na mchasa munuwa. Lipa na no, lipa ya baka ya kutua. Ya kutua sana. Kwa ni inaito kwa na munuwa minu magoji. Makana wana kuja ukumbuke. Masi ni 1500. Kwa basi. Three weeks later. That's a manga new opportunity. You see, kila mtu alienda shule na corona ndio opportunity. Unacheki kama saa hizi watu wanasema pandemic wamaliza. Mimi yes, the opportunity and running to it. Sasa ukiendelea ku waste time utapotea tu. Like saa hizi, time is of the greatest essence saa hizi. No, mask was an opportunity. COVID-19 was an opportunity. Na mnamlia hapa COVID billionaires. Billionaires na watu waliona opportunity wakaendelea. Uko shoni mask tu peke yake? Wewe acha kuniwestia time. Time mask, is of greatest. Mask tu peke yake mkubwa. Kwa biashara. A few moments later. The mandatory wearing of face masks in open public spaces is now lifted. Hey, customer. Mzee ni aje jo? Mzee sijakula tangu asubuhi. Nunua tu mask man. Mask za nini? Please, nunua tu mask. Mask ya nini? Si nini, kuzuia vumbi. Check, basi nikupatia hii shati. Hii shati ununue hii shati na soo, alafu nikujenge mask, utachukua. Mzee angalau nikuleta kachai banze banze. Shati na soo? Eh. Niko na 20 tu. Niko na 20 bob. Sina 20. Mbao customer chua ni mbao shati mzima isha tu wina kafiti vi customer. Wewe unachukua ama niende? Ah, cheki basi chukua, leta basi ite. Niko na mbao, niko na 10 sasa. Hey, atusiko sani, wacha nikupatia. Na basawa basi, wacha nikupe hii. Unipatia customer, tusiko sani hii mbegu jamani. Na kuongeza mpaka hizi mask, ni achie yo mbao basi. Mbao tu peke yake. Ni achie yo mbao. Honda basa. Customer hii ni ashu bana. Nime kuambia niko na 10. Hey, kagwe. Hey, kagwe.